Kwa majina yangu naitwa Gideon Peter. Mimi ni mwalimu ninayefundisha masomo ya muziki. Na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu au madarasa yetu yanayofundisha kuhusu muziki. Okay, leo niko na wimbo huu hapa na nilikuwa naomba tu mix wote kwa pamoja. Tusikilize. Doni tuseme sane, asema Bwana wa majeshi. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye ataziosha, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali, mtakula nyama ya inji. Okay, tayari hapo nilikuwa nimeshaweka autotune. Autotune nilishaweka, nilisha iseti kabisa. Sasa leo nitaomba tujifunze kumix vocal kupitia Fab Filter. Tutaanza kama hivi. Mibamba na kuja kwa. Nitaadi Fab Filter. Fab Filter. Nitachukua EQ. Nitaanza kutengeneza kwenye EQ. Kwenye EQ nitakuja kwenye hizi preset zao ambazo ametuwekea hapa, nitakuja kwenye low alafu nitaibonyeza. Nitakapoibonyeza mpaka hapa tayari tumekwisha kukata. Hii low ya hapa tumekwisha kuitoa. Lakini sasa haijawa vile ambavyo ninatamani vocal zangu zisikike. Ebu wakati tunatengeneza, wakati ninaiseti hii Fab Filter EQ, basi wakati huo tunasikia pia na vocal zinavyo sound. Mimi bamba na kuja kwako. Aya, nitakuwa nasogeza taratibu taratibu. Kwako ndio mnyonge mbele zako. Zako nilizama mato. Mpaka hapo mimi nasikia. Open. Paka hapo nasikia voko zangu zimetulia. Na kumbuka unapokuna kata, usikate hadi huku mwisho sana. Kwa mfano hivi. Mimi baba na kuja kwa. Kuna watu wana mix voko anazisogeza hadi 353. Hii hapana, hiyo sio nzuri. Akisha kidogo voko zako inakuwa kwenye 83 hapo. Kama hivi, naweza kaandika hapo kwenye keyboard yako 83 83, kapiga enter. Okay, kitu kingine ambacho nitafanya kwenye hii EQ, nitaweza kunyanyua kidogo kutaka kusikiliza zile yale maeneo ambayo yanachoma masikio. Nita play huku nikitembesha hii kasa yangu. Iyo kama ukisikia kuna bu bu bu, iyo haitakiwi. Kwa hiyo tunaitoa. Na kisho nakata tu kidogo. Usikate sana. Wengine wanakata mpaka hapo, hapana. Kisho na balance ili usikie vizuri, ili upate usikivu ulio mzuri. Mimi bamba na kuja kwako. Na nitanyanyua tena kutafuta kitu kingine ambacho kinaumiza masikio. Wako ndio mnyonge mbele zako. Zako nilizama matopeni. Mimi bamba na kuja kwako. Sikiliza hapo vizuri, utasikia kuna maeneo ambayo yanachoma. Kwa haya maeneo ninayakata, ninayatoa kidogo. Mpaka hapo nafikiri kwenye kiu yetu nimemaliza. Okay, kwa hiyo voko yangu itasikika namna hii. Mimi bamba na kuja kwako. Kwako. Okay, kitu kingine nitachukua compressor. Katika madarasa yaliyopita nimekwisha kuelezea maana ya compressor. Nikasema kwamba compressor ina compress zile ambazo ziko chini, inazileta juu.
na zilizo juu inazileta chini, inafanya mziki usikike kwa upande ambao umelingana. Okay, nitachukua kwenye hii hii fab filter ndio nitaweza kutumia. Nitachukua hii compressor ya fab filter kidogo, alafu nitaitumia hiyo compressor ya fab filter. Okay, kwenye hii compressor kitu nitafanya, nitaingia pia kwenye hizi preset zao. Nitachagua ile ambayo nitaikubali kwamba itanipatia kazi iliyo nzuri kama hivi. Wakati huo nikiwa na play na huko nikitengeneza. Ndio mnyonge mbele zako. Naingia kwenye vocal. Nilizama matopeni. Okay, hii voko uzuri wake ukiweka tu nasikia voko zimesogea mbele kwenye hii kwenye hii hizi plugins za Fab Filter. Kisha iweka tu utasikia voko zako zinasogea mbele. Sasa kitu ninafanya ninaiongeza kidogo. Hapa kwenye gain nitaongeza kidogo huku nikisikiliza kabla ya kuanza kucompress. Okay, kama hivi. Baba nakuja kwako. Wako ndio mnyonge mbele zako. Zako nilizama matopeni. Sawa, nafikiri umesikia. Sasa kwenye threshold nitadili sana na hii threshold ili kusudi nipate kitu ambacho ni kizuri kama hivi. Mimi baba nakuja kwako. Wako ndio mnyonge mbele zako. Pia kwenye lesion takata kidogo. Zako nilizama matopeni. Mimi baba nakuja kwako. Nafikiri mpaka hapo umesikiliza tayari kwenye masikio yako ya kimuziki, umesikiliza kitu kilichofanyika. Umesikia kwanza sauti zimekuja mbele, pia umesikia voko zangu zimekompresiwa. Okay? Sasa kitu kingine ambacho nitakifanya, nitachukua EQ nyingine kwa ajili ya kuchanua voko zangu kama hivi. Nitachukua EQ ya nyundo kama hivyo. Alafu nitanyanyua huku mbele kidogo sana. Kidogo sana. Hakikisha unyanyui sana ili usichome watu. Usichome masikio ya wasikilizaji, okay? Kwako ndio mnyonge mbele. Kisikia voko zangu zimechanua. Hii hapa inasaidia voko kuchanua. Zako. Zako. Nilizama ma. Nafikiri mpaka hapo kuna kitu umekipata katika programu hii. Na nafikiri nitaendelea zaidi kufundisha namna ya kumixi vocal kupitia fab filter na vingine. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mwa kipindi hiki, nikiwa na imani kwamba kwenye kipindi kijacho hautajuta kusubscribe, maana nitakufunza na kukuelimisha vyema ili uweze kujua matumizi sahihi ama uweze kujua namna ya kumix vocal zako katika programu ya Cubase. Pia nitajitahidi sana kwenye madarasa yanayokuja kufundisha vyema namna ya kutengeneza mziki mzuri au biti nzuri kupitia program ya FL Studio. Asanteni sana. Na Mungu awabariki wote mliokuwa nami kuanzia mwanzo mwa kipindi hadi mwisho mwa kipindi.